Nimepanda hiyo basi ya Kisii Classic kwenda Homa Bay. So around hapo Keroka, dereva Super Metro ni kama alikuwa amelala akakuja hii pande nyingine ya oncoming. So dereva wa basi kujaribu kumuondokea ndio basi ka overall ikaanguka. Hapa ndio kwetu mahali ya chali imetokea. Na imetokea tu saa 12 asubuhi. Tulisikia hiyo sauti tu ikipiga kubwa. Kumbe imepiga hiyo stima, imepiga na transformer yenye ilikuweko hapo ikaanguka chini. Sasa vile stima ilienda tukatoka nje kuja kuona hiyo ajali yenye imetokea. Tulipofika huku kakuta tayari watu wenye walikuwa karibu wameshaingia wanaanza kukuta watu kuwaleta kwa parapara karibu hapo. Lakini moto haukuenea mbali kwa sababu hapo kutoka kwa ilidonga stima ikasababisha mlipuko. Alafu na sparks za stima lakini wataika. Waya silikatika. Silipokatika. Sasa hapo hiyo mlipuko tuna waya vile silikatika. Basi hiyo mambo ya moto kaishia hapo tu. Stima ikaenda. Stima ilienda tu kwa sababu waya silikatika. Sile main zenye zinatoka sehemu za sotik. Basi sasa ilikuwa tu niko. Uliona wakati uliona sijui wengi walikuwa wanakatwa vichwa, wengine naona wamefura macho, wengine mikono naona damu inamwagika. Lakini sasa vile harakati hiyo ya kuwashughulikia haraka haraka wakawekwa kwa hizo ambulance zilikuwa zimekuja wakapelekwa. Tulisikia ya kwamba kuna gari lingine lilikuwa linatoka Keroka. Ndio ikaliwe na kakalia sasa upande ya gari zinatoka Nairobi. Ndio hii ndio walisema ya kwamba ndio ikaona hiyo kuna mahali inaenda akachiaba kitoka akakanyaga chini akaenda huko chini. Kuna hiyo gari ilikuwa inatoka Nairobi na yenye inatoka kutoka Kisii. Keroka. Asi ni kwenye toka Keroka yuko na overtake hivi. Kwa kone hivi. Kwa overtake na ingine sasa yuko anajaribu kuepa. Kati yuko na hapa ndio ikaanguka huko hivyo. At around 06:00 hours. Tulipokea ripoti ya kwamba kulikuwa na accident sehemu yetu inaitwa Ranyandoro. Basi imetumbukia mteremko mmoja hapo kwa kona fulani hapo. Ikiwa ndani yake kulikuwa kumebebwa abiria 57. Kati yao abiria 57 tulipokimbia pale tuliwaokoa na wote walikuwa wako hai. Mmoja ndiye alikuwa ameumia zaidi. Tulipomleta hospitali hapa sub county ya Keroka ka he was referred to Kisii teaching at the referral hospital. Wale wengine 56 wametibiwa hapa sub county yetu ya Keroka. Hata haswa wanaendelea kutibiwa wakiwachiliwa kwenda nyumbani.
tuliokuwa vitu vyao na tuko navyo hapa naso hapa kwa polisi. So tunaomba watu wakuje wasitambue, waende nazo nyumbani. Na basi ambayo iliyoanguka ni ya kampuni inaitwa Pelican Classic Saku. Ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Kisii. Na wenye waliona wanatuambia kuna basi moja ilikuwa inatoka upande wa Kisii ikielekea Nairobi. Ya kampuni inaitwa Metro. Hizi ni zile basi hutumika pale Nairobi. Metro basi aku ndio driver wa hiyo basi. Alikuja raini ya huyu alikuwa anatoka Nairobi. Alipokaa na msukuma huyu mwenye alikuwa anaenda Kisii akajaribu kumwepa. Alipomwepa akatumbukia kwa mtaro na kupingilika mara kadhaa. Ndio ajali sasa ikapatikana. Na jambo moja ningetaka kusema. Asa wale wageni, wale ambaye wajaelewa barabara za huku kwetu upande wa Kisii na Nyamira. Tunaomba Wakenya wenzetu. Barabara za huku, wale wageni wanatoka Nairobi na mahali kwingineko. Kona ni nyingi, hasa wakati kuna nyesha. Madriver wageni watembea pole pole. Wasipo tembea pole pole, ajali zitakuwa nyingi. Wito wangu wakati huu wa Christmas ile naweza kutoa sisi kama maofisa wa polisi. Tunaomba la kwanza wananchi wasiingie gari ambazo zimejaa. Ukiingia gari imejaa maofisa wako kwa polisi pia wewe utakamatwa. Ya kwanza utachereweshwa, wakati umekamatwa mtachereweshwa barabarani. Ya pili ningetaka kutoa mwito niseme wakati huu wa Christmas. Tumesema madriva wao waangalifu. Ya tatu wa madriva na wenye wanasafiri wajue askari wako kwa mabarabara. Wajue watawakuta pale. So kama wewe unajua hujafuata sheria za barabara utachukuliwa hatua.